Rais William Ruto amepigia debe mpango wake wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu kama njia moja ya kutimiza ahadi yake ya ajira kwa Wakenya. Akizungumza katika kikao na wakazi mjini Embu, Rais aliwarai kuunga mkono juhudi za serikali huku wakidai mradi huo wa nyumba utasisimua uchumi humu nchini. Martin Munene ana maelezo zaidi. Rais William Ruto alizuru kaunti ya Embu wiki moja kabla ya kuongoza hafla ya sikukuu ya madaraka itakayoandaliwa katika kaunti hiyo. Rais akizindua miradi kadhaa na pia maonyesho ya biashara yatakayoendelea katika chuo kikuu cha Embu kwa wiki moja. Ruto akachukua jukwaa na kutetea mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu akisema ni bora kwa uchumi wa nchi. Kuna watu wanafanya kazi huko kwa kampuni ya simiti kwa sababu tunahitaji simiti nyingi. Tuko na watu wengi wanafanya kazi huko Kware. Tuna kazi, watu wengi wanafanya kazi huko kwa transport. Watakao safirisha hiyo bidhaa yote ikuje. So hiyo kazi yote ndio itahakikisha kwamba uchumi wa Kenya inaanza kuenda mahali ambapo sisi wote tunataka ifikie. Rais akisema wanaopinga miradi ya serikali ni wale waliojiweza kiuchumi, huku naibu wake Rigathi Gachagua akimtaka kuendeleza kazi yake bila kuwasikiza wanaompinga. Wewe kwanza huna mshahara. Ule yako na mshahara anakuja kukuambia ati upinge. Sasa unajua hii dunia iko na utapeli mingi sana. Wewe unapinga umusaidie yeye asilipe na wewe ukose nafasi ya mtoto wako kufata kazi. Hawa watu wanapiga makelele hata ukifanya nini hawezi ona. Kwa hivyo tungeuliza kama hataki kuona wafunge macho kazi iendelee. Na kwa sababu haisi funga macho forever, wakifungua watakuta kazi imefanyika. Kadhalika, Rais alieleza wakazi kuwa hata wale wasiokuwa na mishahara wana nafasi ya kuchangia mradi huu. Don't have to have a pay slip to benefit from low cost housing. You don't have to work. You just have to contribute. Hata kama wewe ni mtu ya kuendesha hustle yako, anza kucontribute na we are launching the Boma Yangu program. Rais pia alisema nyumba hizi ni njia moja ya kutimiza ahadi ya kampeni ya kuwapa vijana kazi. Munalipa mshahara ya governor. Munalipa mshahara ya walimu. Munalipa mshahara ya madaktari. Sasa sisi tutarudisha mkono. Tutatoa 3% ya pesa yetu ndio hata nyinyi watoto wenu wapate kazi vile sisi tuko na kazi. Rais William Ruto ameendelea kutetea mpango wake wa kujenga nyumba za bei nafuu akisema kuwa inasuluhisha shida ukosefu wa nyumba na ukosefu wa ajira. Martin Munene, Runinga ya Citizen, County ya Embu.